ujio mwenye sina haja mwandale chukua ile change ilobaki nenda kanolee mseto ni meza mseto umeanza kuwa kama shangazi yako si ndio nimekwambia hivi chukua ile change ilobaki kanunulie dawa mseto ni meza usichoelewa kipi hapo Wewe mtoto wewe. Wewe mwandale wewe. Kale fani ni hapo. Si wewe mwanao, anataka kuwa anafundisha mimi namna kuishi. Hivyo nyinyi mnafanya hapa ukumbi wa disco eh? Mbamu sana. Kiroma ni malaria. Mbamu. Kwa hiyo wewe umekuwa mwalimu wa kumfundisha mama yako eh? Sindio? Hivi na wewe shangazi. Amsuki yuko kote nje watu wanazungumza kuhusu habari wao ujinga wenu. Hivi wewe unatafuta matatizo. Hivi kutumia huko chandarua sio. Hivi uone kama unajichimbia kaburi wewe mwenyewe. Bora useme wewe mume wangu huenda wataelewa. Baba amani. Baba mwandale. Mimi ndugu yangu utabadilika lini utabadilika? Mjomba sasa na wewe unaanza mdomo wako. Mdomo wako peleka huko. Hii familia yangu mimi wewe haikuhusu. Familia ni ya kwako atukatai. Familia ni ya kwako atukatai. Lakini hii ni nguvu kazi ya taifa. Mzee mwenzangu. Nataka nikuambie mara nyingine. Huu uzushi unaouendekeza. Huu uzushi unaouendeleza ndio unatuchelewesha. Angalia umati wote huu. Leo serikali na wadau wanakutana. Leo ni siku ya kilele cha malaria duniani, sio Tanzania peke yake. Wadau wote hao wanakutana kwa ajili ya kutathmini namna ya kuhakikisha tunamaliza tatizo la malaria katika hapa nchini. Nisikilize vizuri. Hapa tunaangalia fursa. Hapa tunaangalia changamoto. Hapa tunaangalia mafanikio. Jinsi gani tutajipanga kwa wakati ujao. Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko pale. Waziri wa Afya yuko pale. Wadau wa maendeleo wako pale. Siku hii muhimu bado wewe unaturudisha nyuma. Naomba nikuulize. Mwaka jana uliugua hukugua? Niliugua mimi na familia yangu. Na nimetumia pesa zangu nyingi sana. Safi kabisa. Umetumia pesa, umetumia muda, na mtoto wako huyu amepoteza masomo kwa muda mwingi kwa sababu tu hamkutaka kutumia chandarua kilichokuwa na dawa. Nataka nikuambie chandarua chenye dawa hakina madhara. Ni kisayansi. Na leo utawasikia hapa viongozi wakizungumza. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja. Jitihada zote zilizofanywa na serikali hizi kuhakikisha zinanyunyuzia viatilifu katika kuta, kuhakikisha vipimo vya haraka vya MRT vinafanyika au vinapatikana kila kituo, kila hospitali, kila zahanati, vimelea vya malaria, vile vijidudu vinauawa. Na wewe mama Mwandale, inaonekana hata kliniki hujaanza. Kwani mjomba, mwaka jana tulivyougua si tulipima? Mwaka huu tena tukapime tena? Tulipima tukapona? Eti mke wangu. Mama Mwandale, nenda kliniki haraka. Kwa sababu utakapokwenda kliniki haraka, kwanza utapewa kinga maalum kwa ajili ya mtoto aliyekuwa tumboni. Hiyo inamzuia mtoto asipate malaria. Lakini we mwenyewe pia utapewa chandarua. Huyu mbu aina anopheles anapochukua vile vijidudu kutoka kwako, anakuambukiza vijidudu, anavihamisha
vinakwenda kwa mtoto wako, anavihamisha vinakwenda kwa shangazi, anavihamisha, ndipo malaria hizi zinaenea. Kwa hiyo ni lazima tumdhibiti huyu mbu haraka. Malaria hii inaanza na sisi, inaanza na wewe. Hapa nakuelewa mjomba. Sababu tunazo, nia tunayo, uwezo tunao. Lazima kazi ya kutokomeza malaria ianze sasa na iendelee. Naomba wadau tuende kushoto na kulia, tuimbe wimbo huu. Tuimbe kutokomeza malaria ni sasa. Ni sasa. Badilika. Badilika. Weza tekeleza. Wakati wa kutokomeza malaria ni sasa. Badilika. Weza tekeleza. Zero. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara ya Afya na wadau wa maendeleo wamefanya kazi kubwa. Kutoka kwenye kuondoa uzushi kwamba kurogwa, uchawi, mpaka tumebakiwa na watu wachache kama hawa. Wakati tunafanya hii tathmini leo, nataka niwatie moyo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Tusiwe wanyonge, tunahitaji kufurahi, mafanikio ni makubwa. Hizi asilimia zilizobaki ni ndogo. Tutawaelimisha, tutawaambia taratibu, na tunatumia jukwaa hili leo kuambia sio kila homa ni malaria. Chandarua chenye dawa kinasaidia. Nenda kwenye vituo vya afya. MRDT zimejaa, matokeo ya haraka. Wakina mama wanapatiwa ile SP. Dozi ile ya wiki 4 mpaka wiki 8. Baada tu ya kuhisi una ujauzito, nenda katika kituo cha afya haraka upatiwe huduma. Zero inaanza na mimi. Wakati haya, tumalize, malize mjomba. One star, tujiandae kwa dakika zetu 4. Tatu. Asante, asante, asante.